kutoka bingwa mmoja hadi mwingine. Katika kauli ya siku leo tunasema kwamba jifunze kuingiza palipo na utamu. Wewe Mutale unajua unacheka. Mtu jifunze kuingia pale ambapo pana manufaa, pale ambapo utafaidika na kupata kitu kutoka na nini, busara, fikra ama kujiendeleza mtu kama wewe binafsi. Si popote tu hivi. Sasa wewe mwenyewe unaona hapana utamu hapa lakini umekazana tu. Pata msukumo wa kuanza siku.